السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله صاحب العز والكبرياء، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام الأولياء سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الكرام والأتقياء، أما بعد. Ndugu zangu katika iman, kuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika katika siku hii tukufu na kuweza kukusanyika sehemu hii, mahala ambapo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, nitazungumzia kwa ufupi kuhusiana na malezi ya watoto katika Uislamu. Kwa namna alivyotufundisha mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ahmad na Abu Daud, muru auladakum bisalati lisab'i, wa amrisheni watoto wenu kuswali wanapofikisha umri wa miaka 7, wadhribuhum alayha li'ashri, na wapigeni wanapoacha hiyo swala wanapofikisha umri wa miaka 10, wafariku bainahum fil madhaja, na watenganisheni baina yao katika kulala. Watukufu wa Islam, hadithi hii inamfundisha mzazi au mlezi wa Kiislam namna ya kumlea mtoto wake malezi ya Kiislam. Kwa hiyo wazazi na walezi, ni juu yenu kufuata utaratibu huu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Isiwe mzazi unamchapa mtoto wako kwa kuharibu TV au kwa kuvunja chupa au kwa kuharibu redio, lakini ikawa hauko tayari kumchapa mtoto wako kwa kuacha swala 5, utakuwa na mtihani mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja mtu mmoja katika Qur'ani ambaye anaitwa Lukmani. Huyu Lukmani alikuwa anamlea mtoto wake katika maadili mema. Wa idh qala Lukmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, kumbuka aliposema Lukmani kumwambia mwanawe, naye alikuwa anampa mawaidha, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa sana, ya bunayya aqimis salat, ewe mwanangu simamisha swala, wa amur bil ma'ruf, na uamrishe mambo mema, wanha anil munkar, na ukataze mambo mabaya. Ndugu zangu, maneno haya huyu mzee Lukmani alikuwa akimwambia mwanawe, nawe mzazi wa Kiislamu unatakiwa kufuata utaratibu huu aliyokuwa nao huyu mzee Lukmani. Na kuna mengi zaidi ambayo aliwaambia, walakini kulingana na muda, inshallah Allah akituafikisha tutakuja tukumbushane masiku yajayo. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.